care is not the fight of Gachagua, it's the fight of Kikuyus in Mlima. That's what I've created. The one who gave you 47%. Those are the people you are fighting. You may have left Gachagua, that's what Marisa, you are fighting in Mlima. Or you compare 47. The kama ungepata hiyo kura, ungekuwa kwa kiti. I said the other time, this thing you trickle down, nimeanza kuona fear. Watu wakipika nebitibari fear, wanasema, tutafanya nini na yonakana tarudi 207. Fear, I've started with the people. Na wanasema that time, ulikuwa wewe, na Leira, na mulevadi, Pentagon. As Pentagon come back, we are fear in the left valley kwa sababu tunaona ikitu naaza kutrickle down. Na mtu ambaye ameumwa na nyoka nyeusi huona kitu nyeusi anaruka. Tukiona hii siasa vile inaenda, ikutana na walevi huko, waanza kushambuliana kama vile nilisema, niliona moja pia wa milima akikutukana mbaya sana. Ikipatakana mwingine wa left valley naye atukane pande hii ingine vibaya na hiyo niliona matusi. Vita yaanze kidogo peke yake. Ama kwa ba, kidogo sana. Tutarudi 207. I've taken all my time kuhubiri mambo ya amani Rift Valley. Na nimehubiri kabisa kabisa mambo ya amani. Na tukafanya uchaguzi bila umwagikaji wa damu. Na nikasema wakalenjin wetu wa Rift Valley pamoja na sisi watu wa Rift Valley tulipigia uhuru mara tatu alimu mara nne, na nikasema hata kwa mlevi akinunua chupa tatu unarudisha mkono. Your Excellency, we are the first people Kikuyu voting for you without voting anybody else. Tukawacha mtoto wetu uhuru pale ikipeleka, we voted for you. Asante niyo ya kwanza kuinsect all other tribes against now, milima. Kwa sababu sasa imeingia tribal. Ukabila sasa imeingia. Na hata kwa klipi yako imeonekana ukisema, kama watu wanasema wako na shida na Wakikuyu, sisi kama Wakalenjin, ati diyo tuko tabu sana na Kikuyu. Those things if you follow them. Ninatutulisa mafikirio pali. Na naona ya kizunguka kwa klips. Ninaona ya njoo ikisema,